Jitakasa kwa damu ya mwanakondoo, na jitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yote niliyofanya mimi kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Unajitakasa, sema natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa mwili wangu katika jina la Yesu Kristo. Natakasa kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Najitakasa tena kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu anza kujitakasa. Wajitakase kwa damu ya mwanakondoo, alafu naomba msamaha. Sema naomba msamaha kwa yote niliyofanya kwa kujua na pasipo kujua. Kama una mtoto pia unamtakasa, unamwombea msamaha. Kama umeolewa pia unamtakasa mume wako, unamwombea msamaha. Alafu nataka tuvae mamlaka sasa. Tuteke nyara anga, nchi katika jina la Yesu Kristo, na bahari na mashimo yake kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Tunajitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu tunajitakasa kwa damu ya kondoo. Tunatakasa nafsi zetu Baba, tunatakasa nchi yetu, tunatakasa Baba maombi yetu, roho zetu na mili yetu, tunaitakasa kwa damu ya kondoo. Maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati Baba utakaswa kwa damu, na pasipo damu Jehova kuna ondoleo. Tunaomba msamaha kwa yote tuliyofanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa ajili ya watu hawa kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Alafu naanza kusema imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Naiteka anga katika jina la Yesu Kristo. Naiteka nchi na mashimo yake kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Naiteka bahari kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa nimepewa mamlaka juu ya ndege wa angani. Imeandikwa nimepewa mamlaka juu ya wanyama wanaoishi kwenye nchi na vyote vinavyotambaa. Navaa mamlaka sasa. Naikamata anga katika jina la Yesu Kristo. Naikamata nchi kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Naikamata bahari katika jina la Yesu Kristo. Anza kuikamata sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema naikamata katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa nimepewa mamlaka mimi ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi. Navaa mamlaka sasa kwa damu ya kondoo. Naikamata nchi katika jina la Yesu Kristo. Naikamata anga kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Naikamata bahari na mashimo yake katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu na kuapisha. Ewe anga, sikia sauti ya mwanadamu na kufunga. Ndaka tulifunge anga sasa na kukamata. Ewe nchi, sikia sauti ya mwanadamu na kufunga kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Ewe bahari, na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Ukifunga vile sasa ni wewe unaanza kutawala, ila kwa jina la Yesu kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Alafu naanza kuomba sasa. Unasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya kondoo, navunja kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya anga, na pasua kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya nchi, na vunja kila madhabahu inayotokea kwenye bahari, na pasua katika jina la Yesu Kristo kila madhabahu ya uharibifu, kila madhabahu ya magonjwa inayotoka kwenye anga, inayotoka kwenye nchi, iliyotengenezwa kwenye bahari, na zivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzipasua, anza kuzifyeka, anza kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu inayotumia na malkia wa mbingu na ivunja vipande katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu inayotumia na wachawi kwenye anga na ivunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Madhabahu inayotumia na waganga kwenye anga na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu inayotumia na wachawi kwenye ulimwengu wa roho kwenye anga na ivunja kwa damu ya kondoo. Anza kuzivunja sasa, anza kuvunja kila madhabahu, maana imeandikwa nitakipindua nacho kitaonekana tena mpaka atakapokuja mwenye haki, nami nitampea. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu ya kondoo. Ile madhabahu iliyotengenezwa kwenye anga na malkia wa mbingu, ile madhabahu iliyotengenezwa kwenye anga na wachawi, ile madhabahu iliyotengenezwa kwenye anga katika jina la Yesu Kristo, na ivunja na iharibu na iteketeza kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Na kila madhabahu iliyotengenezwa kwenye nchi kwa damu ya kondoo, madhabahu ya uharibifu, madhabahu iliyotengenezwa na wafalme, madhabahu iliyotengenezwa na malkia wa mbingu, madhabahu iliyotengenezwa na majeshi ya pepo baya kwenye nchi, na zikamata sasa, na zishambulia, na zivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuzivunja kwenye anga, vunja kwenye nchi, vunja katika jina la Yesu Kristo. Kwenye bahari pasua vipande. Usiogope, maana mimi ndio Bwana Mungu wako, ndio kukweza juu ya nchi ya Misri. Imeandikwa hatimaye kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Sema na kuwa hodari katika Bwana na ikamata anga, na vunja kila madhabahu juu ya anga, na kuwa hodari katika Bwana na ikamata nchi, na pasua kila madhabahu kwenye nchi, na kuwa hodari katika Bwana. Na vaa mamlaka na vunja kila madhabahu kwenye bahari, na pasua na haribu na fyekelea mbali
katika jina la Yesu Kristo. Wachawi waliotoka kwenye nchi vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wachawi kwenye bahari pasuka katika jina la Yesu Kristo. Waganga wa kienyeji kwenye nchi vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mapepo kwenye nchi anza kutandika sasa. Mapepo kwenye nchi, wachawi kwenye nchi, misimu kwenye nchi, vunja vipande vipande, pasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa na yaweza mambo yote katika yule nitie nguvu. Na washambulia sasa kila mchawi anayefanya kazi kwenye nchi, na mshambulia sasa, na mfika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mkuu anayefanya kazi kwenye nchi na mshambulia sasa, na mponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyeiba nyota yangu kwenye nchi na mshambulia sasa, na mvunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwashambulia sasa kwenye nchi, washambulie sasa, anza kupiga, alafu tutaenda kwenye bahari, anza kuwapasua wenye nchi. Sema na kushambulia, ewe malkia wa mbingu unayefanya kazi kwenye nchi, na kushambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mchawi uliyenizunguka mimi kwa laana, na kushambulia sasa, na kuvunja vipande na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa nitakipendua nacho kitaonekana tena, nami napendua kila madhabahu kwenye nchi, na wafyeka wachawi wote kwenye nchi, na wavunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele. Imeandikwa sina ghadhabu wala sina hasira, nikipatana na miba na michongoma nitaikanyaga na kuiteketeza. Baba, navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, na washambulia wachawi wote waliojipanga kwenye nchi, waliopatiwa nguvu na joka. Wachawi wote waliojipanga kwenye nchi, waliopatiwa nguvu na ule mnyama, na wakamata kwenye ulimwengu wa roho, na wafika katika jina la Yesu Kristo, na washambulia kwa moto, na wavunja vipande katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwavunja. Sema waganga wa kienyeji kwenye nchi, aliyeiba nyota yangu kwenye nchi, na kushambulia na kuponda na kuvunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Ewe malkia wa mbingu unawapatia nguvu kwenye nchi, na kushambulia sasa na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme wa anga unawapatia wachawi nguvu, nami nakushambulia na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja wenye nchi sasa. Unasema katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa vunja madhabahu yao, imeandikwa kata miti zao za Ashera, alafu teketeza na sanamu zao. Nami nawavamia sasa wanaofanya kazi kwenye nchi, na wavamia sasa waliochonga sanamu kwenye nchi ili kiniharibikiwe mimi, na wavamia sasa waliotengeneza madhabahu ya mauti, na wapasua na katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwashambulia. Sema navaa kigao na ngao, na washambulia, natoa upanga rohoni, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anayenizia kwenye nchi, pasuka vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tutandike sasa wa baharini, nataka tuwavunje wa baharini. Unaombaje sasa? Unasema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu na kondoo, na washambulia sasa wachawi wanaofanya kazi kwenye bahari, na washambulia Queen Mother wote, na wakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Yule mnyama wa baharini na mkamata na mfunga katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ilikuwa siku ya Bwana akatoa upanga mkuu tayari kumkata Leviathan, nami natoa upanga mkuu na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo wanaofanya kazi kwenye bahari, na washambulia na wapasua na wavunja vipande katika jina la Yesu Kristo. Aliyepeleka nyota yangu, aliyepeleka jina langu kwenye bahari, aliyenifungisha ndoa kwenye bahari, anayezuia maombi yangu kwenye bahari, nami namkamata sasa na mvunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwashambulia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema na washambulia malkia wa bahari, na kushambulia na wote wanaofanya kazi nao, na kushambulia sasa na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Unayezuia biashara yangu kwenye bahari, uliyenifungisha ndoa kwenye bahari, nami na kushambulia sasa na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa, anza kuwavunja, anza kuambia umeanguka Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo wa nchi, na kushambulia sasa. Imeandikwa utakuja kwa njia moja na utasambaa kwa njia saba, na wasambaratisha wakuu wa baharini, na wavunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wanyama wanaofanya kazi kwenye bahari, mapepo yanayofanya kazi kwenye bahari ili kunizuia mimi, na ishambulia kwa moto, na ivunja na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuvaa mamlaka in the name of Jesus. Unavaa mamlaka kwa damu na kondoo, unawashambulia. Sema ewe mama mchawi uliyepeleka vazi langu kwenye bahari, ewe mama mchawi uliyepeleka damu yangu kwenye bahari, ewe mama mchawi uliyepeleka jina langu kwenye bahari, uliyepeleka mume wangu kwenye bahari, na kukamata kwenye ulimwengu roho, na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Queen Mother wote na wakamata na wapasua, na achilia moto sasa, na achilia radi, maana imeandikwa ashinda naye na Bwana atapondopondo kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi sasa katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto, na achilia radi kama mtawala wa Bwana, na wapasua vipande katika jina la Yesu Kristo. Na vunja madhabahu yao, na pasua na silaha zao
Anza kuachilia moto sasa, anza kuvunja silaha zao. Unasema katika jina la Yesu Kristo, silaha zao na zikamata na zivunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba yao na ikamata na ivunja vunja vipande vipande, mikataba ya mauti, mikataba ya kifo, mikataba ya kuibiwa nyota na ishambulia sasa. Mikataba kwenye bahari na ishambulia sasa, na ipasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, umeanguka mkuu, umeanguka Babeli mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo ya nchi, nami nakushambulia sasa Babeli mkuu wa makahaba na kuvunja vunja vipande vipande, mchawi unayefanya kazi kwenye bahari, wafalme wa anga, wakuu wanaofanya kazi kwenye bahari, na wafunga na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa, mbingu ni mbingu zako, lakini nchi umetupa sisi. Baba, tunavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Wachawi wote wanaofanya kazi na Queen Mother kwenye bahari, wachawi wote wanaofanya kazi na Mami Water kwenye bahari, wachawi wote wanaofanya kazi na Babeli mama makahaba kwenye bahari, na washambulia sasa. Wanaozuia maombi yetu, wanaozuia kazi zetu, wanaozuia huduma zetu, na washambulia sasa. Imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yetu ataaibika na kutahayari, anaishi na sisi atakuwa sio kitu tena. Imeandikwa, watenda mabaya walipokaribia kunila nyama, watesi wangu walijikwaa, nami nawashambulia sasa. Watenda mabaya wa nchi, watenda mabaya waliojipanga juu ya bahari, na wakamata kwenye ulimwengu, naenda mpaka misho ulimwengu, na wavunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, na nimlilia Bwana katika dhiki yangu, Bwana akanijibu kutoka tumbo la kuzimu, Bwana akasikia na kilio changu, nami navaa mamlaka Jehova, nazama kwenye matumbo ya kuzimu ya baharini, na vunja katika jina la Yesu Kristo, na wapasua wakuu, na wafyeka waliofunga roho za watu, na wapasua waliofunga mwili za watu, na wafunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Anza kupasua sasa, sema napasua lile ukuta kwenye bahari inayozuia baraka yangu, na mpasua yule mkuu, yule mchawi ananizuia kwenye bahari, na mfunjilia mbali, na mfyekelia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa. Unasema nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na vunja kazi zote za ibilisi kwenye bahari, na pasua kazi zote Baba iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, iliyotengeneza nife kifo cha haraka kwenye bahari na kwenye nchi, na ivunjilia mbali, na ipasua vipande vipande. Anza kuvunja sasa, anza kuharibu. Unasema katika jina la Yesu Kristo, kila mikataba iliyofanya na wachawi kwenye bahari kwa ajili yangu, kila mikataba iliyofanya kwenye waganga na waganga wa kienyeji kwenye nchi kwa ajili yangu, na isambaratisha, na ivunja vunja, na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kupasua baharini, anza kuvunjilia mbali, anza kufyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tutandike sasa wachawi wa angani. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, wafalme wao tuwafunge kwa pingu za chuma, na wakuu wao tuwafunge kwa minyororo. Baba anavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, malkia wa mbingu, na kufunga kwa pingu za chuma, na wote wanaofanya kazi naye na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga, anza kuwafunga. Sema na wakamata sasa, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unayefanya kazi kwenye anga ili kunizuia mimi, unayezuia baraka yangu, ewe mkuu wa anga, ewe mkuu wa Kenya, ewe mkuu wa anga la Tanzania, ewe mkuu wa anga la Kenya, na kukamata sasa. Ewe malkia wa mbingu, na kukamata sasa, na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, Yezebeli atawekwa kwenye kitanda cha machungu na wote walioshiriki naye, nami namshambulia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mkuu uliye kwenye anga, na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukimfunga, anza kuwapasua sasa, anza kuachilia moto. Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, mbingu ni za Bwana lakini nchi amenipa mimi. Imeandikwa, nimepewa mamlaka juu ya ndege wa angani, nami naikamata anga sasa katika jina la Yesu, na wafyekelea mbali wachawi wote wanaofanya kazi kwenye anga, na wapasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyepeleka jina langu kwenye anga kwa malkia wake, na mvunja vunja vipande vipande yule mtaabishaji wa maisha yangu juu ya anga, na mkamata sasa, na yaweza mambo yote katika yule anitie nguvu, na mpasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, na mvunja. Anza kuwavunja. Unasema katika jina la Yesu Kristo, na kukamata sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, nisikose kuzijua ila zake, nami namkamata sasa. Maana imeandikwa, mwizi haji ile kuiba, kuharibu na kuua, nami namshambulia sasa. Aliyekuja kuiba nyota yangu kwenye anga, vunjika vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kuzuia maombi yangu kwenye anga, na kusambaratisha na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Ewe malkia wa mbingu, na kukamata kwenye ulimwengu roho, na kuvunja vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yule nitie nguvu. Imeandikwa, ewe Yuda, mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui zako. Sema na washambulia, na wavunja shingo zao, na
shambulia kwa moto na wateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, aonywaye mara mingi akashupavu shingo, shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Nami nawashambulia wakuu wa anga na wapasua katika jina la Yesu Kristo, mikataba yao na ivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na shambulia sasa kafara zao na ziharibu katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyepiga mafundo kwenye anga na mshambulia sasa na mvunja. Anza kuwavunja sasa, anza kuwashambulia. Sema naikamata anga kwa mamlaka ya damu na kondoo, na mvunja yule anayezuia maombi yangu, na mpasua yule anayezuia ndoa yangu, na mfyeka anayezuia maisha yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji wa maisha yangu, na kushambulia kwa jina la Yesu, na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Nami nakukamata kwenye ulimwengu na kupasua na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwatandika sasa, anza kuwavunja, anza kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Na washambulia sasa malkia wa mbingu na kukamata kwenye ulimwengu roho. Ewe mkuu wa Tanzania na kukamata, ewe mfalme wa giza unayetawala Kenya na kukamata, na wote wanaoshiriki nao, unayeleta laana juu ya watu wao. Ewe mkuu wa anga unayefanya kazi kwenye ukoo, na kushambulia sasa na kuvunja vipande vipande na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, mimi ni chombo kipya kali chenye meno. Na washambulia sasa na wavunja na waharibu na wapasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na wavunja katika jina, anza kuwavunja katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu zao na zivunja vipande vipande, maagano yao na ivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kafara zao na zivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na wafyekelea mbali wafalme wa anga, na wafyekelea mbali wakuu wa anga, na wafyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Na mshambulia kwa moto, na mfyekelea mbali, na mshambulia kwa moto, na mteketeza katika jina la Yesu Kristo, na mvunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tupige sasa. Biblia inasema alitokea mtu aliyetumwa na Mungu, aliitwa Yohana, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu shetani anaweza mtuma, ndio maana nikamwona mnyama amezuka juu ya nchi, alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, lakini alipoongea alikuwa kama joka. Hii ndio replica. Kwa hiyo imeandikwa patatokea manabii na makuhani wa uongo, na sasa tuwashambulia sasa. Unasema katika jina la Yesu Kristo, ewe mtu uliyetumwa na shetani, ewe binadamu uliyetumwa na shetani, ewe mganga uliyetumwa na shetani, ewe roho, ewe malkia wa mbingu uliyetumwa na shetani, ewe malaika wa giza uliyetumwa na shetani, ukavaa umbo langu ili kunizuia mimi, na kuteketeza na kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila replica iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila aina ya mfano, kila katika jina la Yesu Kristo, kila aina iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila sanamu iliyotengenezwa kwa jina langu, na ikamata sasa na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyetumwa na shetani ukaongea kama joka, nami nakushambulia. Uliyekuja kwa sura yangu ili kunizuia mimi, na kushambulia na kutandika na kuvunja na kuteketeza leo kwa damu na kondoo. Uliyetumwa na malkia wa mbingu ili kunizuia, uliyetumwa na malkia wa mbingu ili kunifunga, uliyetumwa na malkia wa mbingu ukakuja kwenye ndoa, na kushambulia kwa damu na kondoo, na kuvunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo, na kufikelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuomba sasa, anza kupasua, anza kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Na vaa mamlaka kwa damu na kondoo, na wavunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo, na wapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuomba sasa, sema na kushambulia kila replica iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila aina ya mfano iliyotengenezwa kwa ajili yangu. Kama unaitwa Alex, utasema kila Alex wa uongo aliyekuja kwa jina langu, na kila roho na kila nguvu iliyekuja ili kunizuia mimi, ikavaa mwili na ikamata na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na ikamata na ipasua na ivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyetuma na mamlaka kwenye bahari na kukamata na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Uliyetuma na mamlaka ya anga na kukamata sasa na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba pahali akapo shetani kwenye maisha yangu, na mshambulia sasa na mbomoa katika jina la Yesu Kristo. Pahali akapo shetani kwenye ndoa yangu amevaa umbo langu, na mkamata sasa na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa palitokea mnyama aliyezuka juu ya nchi, alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, alipoongea aliongea kama joka. Imeandikwa kwa sasa manabii wa uongo na makristo uongo wamekuja, nami watakuwa na miujiza na ishara mingi tusipate kwa sujudu. Nami naamuru kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila kibwengo iliyovaa mwili katika jina la Yesu Kristo, kila pepo aliyevaa mwili, kila sanamu iliyotengenezwa na wachawi ili Baba ikanuiza ikae kama sisi, na zikamata kwenye ulimwengu
wa roho, nazivunja, naziteketeza, nazipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila alama ya kichawi naifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekaa ili kuzuia maisha yetu, aliyekaa ili kuzuia njia zetu, nami namkamata sasa, namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba tu, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila kopi iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila Alex wa uongo, kila Tawet wa uongo, kila Masi wa uongo, kila official Fiti wa uongo, nami namshambulia. Kila Victoria wa uongo aliyetumwa kunizuia, nami namshambulia. Kila roho iliyo ndani na ikamata, kila roho iliyo nje na ikamata, na ifika kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wateketeza na washusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuomba sasa, anza kufyeka sasa, anza kuwateketeza. Sema nateketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila Eunice wa uongo namteketeza, kila Habibti wa uongo namteketeza, kila Jessica wa uongo namteketeza sasa. Aliyechukua nafasi yangu ya ndoa, aliyechukua nafasi yangu ya biashara, maana imeandikwa, nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa upande wake kulia ili ashindane naye, nami navaa mamlaka. Aliyekaa upande wangu kulia ili kuiba nyota yangu na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyekaa upande wangu wa kulia ili kufunga njia zangu, nami nakukamata sasa na kupasua na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwatandika. Unasema kila replica na yoyote aliyekaa upande wangu kulia ili kunizuia mimi, na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Yoyote aliyetumwa na shetani ili kuleta tauni kwangu, yoyote aliyetumwa na shetani ili kunizuia, yoyote aliyetumwa na malkia wa mbingu ili kunizuia mimi, nami namkamata sasa, na mfyeka na mvunja vipande vipande. Yoyote aliyetumwa ili kuvunja ndoa yangu, ametumwa na malkia wa mbingu, ametumwa na malkia wa baharini, ametumwa na mami wota, nami namkamata sasa, nampasua katika jina la Yesu Kristo, namsambaratisha kwa moto, na achilia moto kwenye ulimwengu roho, na vunja vipande vipande, na achilia radi, na wapasua sasa wakuu waliotuma kunizuia, na wapasua. Maana imeandikwa, mtawakanyaga, imeandikwa, mtawakanyaga waovu, watakuwa kama mavumbi chini ya nchi, nami nawakamata sasa, na wakanyaga katika jina la Yesu Kristo. Waovu wote waliotumwa kwangu na wakamata sasa, na wapasua katika jina la Yesu Kristo. Kila pasta wa uongo aliyeiba nyota za watu, nami namshambulia na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwatandika. Anayezuia ndoa, vunjika vipande vipande. Anayezuia maisha, pasuka vipande vipande. Anayezuia baraka yangu, vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuomba sasa, anza kuwafyekelea mbali, anza kuwapasua katika jina la Yesu Kristo. Unaomba tu, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, uliyevaa umbo, uliyevaa mwili wa binadamu, ewe malkia wa giza, ewe Nefili, ewe malkia wa giwa kuzimu, na kushambulia. Uliyetumwa kunizuia mimi, uliyetumwa kufanya kazi kando yangu, uliyetumwa kuzuia ndoa, uliyetumwa kuzuia kazi, umetumwa na malkia wa giza, na kushambulia sasa, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba, sema na washambulia katika jina la Yesu Kristo, na waponda katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, aliyejikusanya kwa ajili yangu na hajaamuriwa na Mungu, basi ataanguka kwa ajili yangu, nami nawashambulia. Aliyejikusanya kwa ajili ya biashara yangu, na wasambaratisha njia saba. Aliyejikusanya kwa ajili ya ndoa yangu, na msambaratisha. Anza kuwasambaratisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Uliyejikusanya, waliojikusanya kwa ajili ya biashara yangu, wametumwa na malkia wa mbingu. Waliojikusanya kwa ajili ya maisha yangu, waliojikusanya kuzuia maombi yangu, wametoka kwenye bahari, wametoka kwenye anga, wametoka kwenye nchi, na wakamata na wasambaza njia saba, na wasambaratisha njia saba. Vunjika vipande vipande. Anza kutuma moto. Sema natuma moto liwasambaratishe, natuma moto liwasambaratishe kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyepeleka jina langu kuzimu, aliyeweka mitego kwangu, nami natuma moto ateketeze kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwatuma sasa, anza kutuma moto. Sema natuma moto na kuvunja vipande vipande. Umenijia kwa magonjwa na kujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa ufukara, nami nakujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa magonjwa na kujia kwa jina la Bwana, na kutandika na kuvunja na kupasua. Ewe roho uliyetumwa, ewe malkia wa mbingu unayefanya kazi kwenye ulimwengu roho, na kuvunja. Umenijia kwa njia moja na kusambaratisha njia saba. Anza kuomba
Usiogope, unasema katika jina la Yesu Kristo, mimi ni hodari kama simba, katika kwa mamlaka ya damu na kondoo, nina nguvu kama nyati, katika jina la Yesu Kristo na washambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo, uliyekuja kunizuia na kusambaratisha njia saba, katika jina la Yesu Kristo, uliyekuja kumfunga mtoto wangu na kusambaratisha njia saba kwa mamlaka ya damu na kondoo, wakuu wa familia, mizimu ya familia, mapepo familia, majini makata, majini ya kuiba nyota, na ishambulia sasa, na ifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuomba, anza kuharibu, anza kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo, waliotumwa na Mungu mke ili kunizuia na wakamata na wafika kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliyetumwa na Mungu kutoka kwenye bahari na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa atakuja kwa njia moja, atasambaa kwa njia saba. Imeandikwa ile njia aliyekuja nayo mjini ndiyo njia atakayetoka nayo mjini, maana imeandikwa, nimechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima, ila kwa neno lake. Na alituma neno sasa, maana nimechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima, nimechoka na magonjwa, nimechoka na hali ya kukataliwa, nimechoka ewe roho ya kukataliwa uliyetumwa kwangu na kuvunja vipande vipande, nimechoka kukama kwenye maisha, ewe roho ya stagnation uliyetuma kwangu na kuvunja vipande vipande, ewe roho ya ufukara na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyotoka kwenye bahari, kila roho iliyotuma kwenye nchi, kila roho iliyotuma kwenye anga, na ikamata sasa na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja kila roho, unasema kila roho iliyotoka kuzimu, kila roho inayoleta mateso kwangu, na ikamata sasa na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Maana nimechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima, nimechoka na ufukara, nimechoka na kukaa bila kuolewa, nimechoka na kukaa na hali isiyojulikana, nimechoka kufanya kazi ya kuchosha, na mimi namshambulia kila roho inayofanya kazi ili kunizuia mimi, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Na kila mchawi anayeleta magonjwa kwangu, na kila mchawi anayetuma vizuizi kwangu, na mfyeka na mvunja na mpasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Na mimi nawakusanya wachawi wote waliojipanga juu ya maisha yangu, na wapasua, wanaotoa weza kwenye anga, na wapasua, wanaotoa weza kwenye bahari, na wavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletaye yule anayeleta makwazo kwangu na kukamata na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Pepo linaloleta magonjwa kwangu, na ikamata na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mchawi anayenizuia mimi, na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kupigana sasa, anza kuvunja. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, unasema katika jina la Yesu Kristo, ikiwa Mungu yupo pamoja nasi, ni nani aliye juu yangu? Yoyote aliyejikweza juu yangu ili kunizuia, yoyote aliye juu yangu ili kunizuia, na mkamata na mshusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Napiga kila roho napiga kila roho ya mateso, napiga kila roho ya stagnation, napiga kila roho ya maangamizi, na vunja kila roho kwenye mashimo ya kichawi, na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila roho iliyetumwa na Queen Mother, kila roho iliyetumwa na mkubwa wa Queen Mother, nami namkamata sasa na mvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa. Unasema katika jina la Yesu Kristo, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye, nami namshambulia sasa. Unayeleta makwazo kwangu na kushambulia sasa, ewe mchawi wa familia, ewe mizimu ya familia, unayenizuia nisiolewe, unayenizuia nisipate mchumba, unayenizuia nisipate kazi, na kushambulia sasa. Unayezuia maombi yangu, na kushambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kuvunja katika jina la Yesu Kristo, na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na achilia moto, na achilia radi katika kila anga, na achilia radi katika kila bahari, kila mashimo kwenye nchi, na achilia radi. Maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa, masikio ya Bwana si mazito hata akashindwa kusikia. Sema, natuma moto sasa, natuma moto aliyekaa kwenye njia yangu ya mafanikio, natuma moto, maana nimechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima. Kila roho aliyetumwa kunizuia mimi, nampasua, na achilia radi, na achilia moto kwa damu na kondoo. Anza kuwateketeza sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Umenijia kunizuia, na kujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa magonjwa, na kujia kwa upanga wa damu na kondoo. Umenijia kwa ufukara, na kujia kwa damu na kondoo, na kuvunja na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwateketeza sasa, anza kuwavunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tumkamate yule mshtaki. Unasema katika jina la Yesu Kristo, ewe mshtaki uliyepeleka jina langu katika kila madhabahu ya kuzimu, ewe mshtaki uliyepeleka damu yangu katika madhabahu
ya kuzimu, ewe mshtaki uliyepeleka nyota, katika jina la Yesu Kristo na kushambulia sasa na kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema mshtaki uliyemshtaki mtoto wangu ili afe, ewe mshtaki uliyeshtaki biashara yangu ili anguke, ewe mshtaki mchawi uliyepeleka kafara, nami nakushambulia sasa na kuvunja na kusawazisha na kuponda na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumtandika, sema na kunyamazisha, ewe mshtaki wa ndugu zangu na kunyamazisha, ewe mshtaki wa biashara yangu na kunyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumpiga huyo mshtaki ukimnyamazisha, sema katika jina la Yesu Kristo, ewe mshtaki mama mchawi wa familia na kukamata kwenye mengoro na kuvunja, ewe mshtaki uliyepeleka jina langu kwa Queen Mother, ewe mshtaki uliyepeleka jina langu kwa Malkia wa Mbingu, ewe mshtaki uliyepeleka jina langu kwa yule mkuu anayetawala nchi, nami na kukamata sasa na kuvunja vipande na kupasua na kufyeka. Neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayevunja miamba vipande na kushambulia kwa nyundo na kushambulia kwa moto na kuvunja vipande, maana mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Unaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele, imeandikwa bali tokea wokovu mpaka tokea nguvu na mamlaka ya Kristo wako, maana yule mshtaki wa ndugu zetu anayeshtaki ndugu zetu usiku na mchana ametupwa hata nchi. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo na wakamata washtaki wa ndugu zetu na wakamata katika jina la Yesu Kristo, Malkia wa Mbingu na kukamata sasa na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, uliyefukizia uvumba, uliyefukizia udi na kukamata sasa, uliyelewa kwa damu za watu wa Mungu na kukamata sasa na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Umeua wengi waaminifu, nami na kuamuru tapika nyota uliomeza, na kuamuru tapika akili uliomeza, na kuamuru vunjika, achia katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwashambulia sasa, sema ewe mshtaki na kukamata sasa na kuvunja vipande katika jina la Yesu Kristo. Ewe mshtaki wa ndoa yangu, ewe mshtaki wa biashara yangu, ewe mshtaki wa mtoto wangu, na kushambulia na kuvunja kama mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa mtu mmoja atafukuza maelfu, maana Mungu atakupigania kama alivyoahidi. Sema na wafukuza washtaki 10,000 na wafukuza kwa mamlaka ya damu na kondoo, na waponda washtaki 1000 na wakamata kwenye mengoro na wavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, mapepo 1000 na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo, wakuu wa anga 1000 na wakamata na wapasua katika jina la Yesu Kristo, Malkia wa Mbingu 1000 na wakamata sasa na wapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Usiogope, unaomba tu, unasema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo mchafu uliyetumwa na Queen Mother, ewe pepo mchafu uliyetumwa na Malkia wa Mbingu, nami nakushambulia na kuvunja vipande katika jina la Yesu Kristo, na kusambaratisha na kupasua na kufyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mshtaki wa ndugu zangu, ewe mshtaki wa biashara yangu, na kukamata na kuponda na kufyeka na kufyekelea mbali, maana imeandikwa ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Unaanza kuomba, unasema mimi ndio mwenye nguvu na kuteka nyara na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Mimi ndio mwenye nguvu na kuteka nyara na kuvunja, ewe Malkia wa Mbingu, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Ewe Malkia ulio kwenye nchi, na kukamata, ewe mshtaki kwenye nchi, na kukamata, ewe mshtaki juu ya anga, na kukamata, ewe mshtaki chini ya bahari, na kuvunja na kuharibu na kuteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, nataka tuvunje ndoa za kishetani, nataka tupasue ndoa za kishetani. Unaombaje sasa? Unasema katika jina la Yesu Kristo, kila ndoa ya kishetani inayezuia maisha yangu, kila ndoa ya giza inayezuia maisha yangu, na ikamata sasa, na vunja kila ndoa ya kishetani, na pasua pete zao za kiza uchumba, na vunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja ndoa za kishetani kwenye anga, pasuka vipande ndoa za kishetani kwenye bahari, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Ndoa za kishetani juu ya nchi, na vunja vipande, anza kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema ewe Malkia wa Mbingu uliyekuja kunifungisha ndoa za kishetani nisiolewe, na kukamata na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa nimepewa kwato za shaba, nitavunja mataifa mengi na kushambulia kwenye bahari. Uliyekuja kunifungisha ndoa na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Kwenye nchi uliyekuja kunifungisha ndoa na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vunja pete zao za uchumba, maana imeandikwa akisha kuifuta ile hati
ikagongelewa kwenye msalaba, nami naifuta ile hati ya kufungishwa ndoa. Sema naifuta ile hati ya kufungishwa ndoa, naifuta ile hati ya mateso iliyoandikwa kwa ajili yangu, naifuta ile hati ya magonjwa iliyoandikwa kwa ajili yangu ili nifungishwe ndoa za kishetani, naifutilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kufuta hati za magonjwa, anza kufuta hati za kufungishwa ndoa, maana imeandikwa akisha kuifuta ile hati ya mateso ikapigiliwa kwenye msalaba, nami navaa mamlaka sasa, naifuta hati ya kufungishwa ndoa, nateketeza pete zao za uchumba, nateketeza sasa, navunja kila ndoa ya kishetani juu ya anga, naifuta hati yake, navunja kila ndoa ya kishetani kwenye bahari, naifuta hati yake, navunja kila ndoa ya kishetani kwenye nchi, naifuta hati yake kwa mamlaka ya damu na kondoo. In Jesus name. Unaanza kuomba, unasema Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Natangaza uhuru juu ya maisha yangu, natangaza uhuru juu ya biashara yangu, natangaza uhuru na yule anayeleta uasi kwangu, na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Na malkia wa bahari unayeleta uasi kwangu, na kukamata na kutandika na kuvunja vipande vipande. Anza kutangaza uhuru, sema natangaza uhuru wa biashara, natangaza uhuru wa afya, natangaza uhuru katika jina la Yesu Kristo. Aliyeniweka mateka na mkamata na mpasua, aliyenifunga kwenye bahari na mkamata na mvunja, aliyenifunga kwenye anga na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyenifunga kwenye nchi na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Anza sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaomba tunasema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliyenifunga na mkamata na mfyeka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Aliyefunga biashara yangu na mkamata na mpasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyefunga kazi yangu na mkamata na mvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyefunga maisha yangu na kushambulia na kupasua katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Funga nyota yangu na kukamata katika jina la Yesu Kristo, na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unayezuia maisha yangu, unayezuia kazi, kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kuvunja katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tufute alama sasa. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mwilini mwangu niko na chapa za Yesu, mtu yote asinitaabishe. Unaanza kuomba, unasema kila chapa ya magonjwa, kila chapa iliyowekewa na malkia wa mbingu, kila chapa niliyowekewa na wachawi kwenye bahari, kila chapa ya kumilikiwa niliyowekewa na wachawi kwenye anga, na ifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Chapa na alama za magonjwa, chapa na alama za kumilikiwa, chapa na alama za vifungoni, chapa na alama za kuzimu, chapa na alama za mashimo, na ifuta kwa damu na kondoo. Unaanza kuomba, sema katika jina la Yesu Kristo, maana uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nafuta kila alama na chapa ya kuzimu, nafuta kila alama na chapa ya mauti, nafuta kila alama na chapa ya Queen Mother, nafuta kila alama na chapa ya mamiota, nafuta kila alama na chapa ya wachawi wa familia, nafuta kila alama na chapa kwa mamlaka ya damu na kondoo ya malkia wa mbingu. Hata nimiliki mimi, nakataa katika jina la Yesu Kristo, na mpasua na mfyekele mbali, nikiharibu kila alama ya mateso, nikivunja kila alama ya kukataliwa, nikipasua kila alama ya giza, nikiharibu kila alama na chapa za kuzimu kwa mamlaka ya damu na kondoo. In Jesus name. Unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, mwilini mwangu niko na chapa za Yesu, mtu yote sinitaabishe. Chapa yoyote ya kuzimu, chapa yoyote ya mateso, chapa yoyote ya kufungishwa ndoa, na ikamata kwenye mlengo roho, na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba, sema nafuta ile chapa ya kuzimu, nafuta ile chapa na alama ya magonjwa, nafuta ile chapa iliyowekewa kwenye ukoo, na ivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, imeandikwa ikiwa watu wangu niliowaita kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kuacha njia zao mbaya, kutoka mbinguni utawasikia na utaponya na nchi yao. Baba, tunavaa mamlaka sasa, tukifuta kila chapa ya mauti, tukifuta kila chapa ya kuzimu, tukifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa kwa kusudi hili mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Sisi ndio wana wa damu leo katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta kila chapa za ibilisi, tunafuta kila alama ya kumilikiwa kwenye mashimo, tunafuta kila alama ya mateso, tunafutilia mbali kila alama ya kuzimu, tunafuta kila chapa na alama ya ukoo ya laana, tunafutilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje laana, nataka tuvunje laana za ukoo, nataka tuvunje laana za nchi, laana za kwenye anga, laana kwenye bahari, na laana kwenye
kwenye anga. Unaombaje sasa? Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Navunja kila laana iliyotumwa kwangu, na pasua kila laana iliyotumwa kwenye anga, na vunja kila laana iliyotumwa kwenye nchi, na pasua kila alama kwenye mashimo ya uharibifu, na pasua laana ya kutolewa iliyotoka kwenye ukoo, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Laana ya kifo iliyotegwa kwangu, na ipasua, maana Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Unaanza kuomba, unasema Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Na vunja kila laana inanipeleka kwenye mauti, na pasua kila nguvu ya uchawi inayoleta laana kwangu, na iharibu na iteketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, anza kuharibu. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na haribu kila laana iliyotumwa kwangu kwenye anga, na vunja kila laana iliyotumwa kwangu kwenye nchi, na pasua kila laana kwenye bahari, na ivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, anza kuharibu. Unaanza kuomba sasa, sema navunja kila laana ya ufukara iliyotumwa kwangu na wachawi kwenye anga, na pasua kila laana iliyotumwa kwangu na wachawi kwenye nchi, na pasua kila laana iliyotumwa kwangu na malkia wa mbingu, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, imeandikwa Baba, kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayo katika kurukaruka kwake, ndivyo ilivyo laana isiyo na msingi haitotupata sisi. Kwa mamlaka ya damu na kondoo tunayaweza mambo yote katika yule atutie nguvu. Imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Baba, tunavaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo, kila laana Baba iliyotumwa juu ya watu wao, maana imeandikwa umeipa mikono yangu nguvu hata kuvunja pindo za adui. Baba, navaa mamlaka sasa, navunja kila laana ya adui, na pasua kila mishale iliyotumwa kwangu, na ivunja vipande kila mishale ya laana iliyotumwa juu ya watu hawa, kila mishale ya kuibia nyota, kila mishale ya mateso iliyotumwa ya laana, na ikamata, na ivunja, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila mishale kwenye bahari, na ikamata sasa. Umeanguka Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo ya nchi, na kukamata na mishale yako na magonjwa yako, na ikamata sasa, na ivunja vipande. Ewe pepo mchafu uliyotumwa kuleta laana, na kukamata na kusambaratisha kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kukamata na kuvunja vipande. Anza kuwashambulia, sema nashambulia kila laana iliyotumwa kwangu, na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Nashambulia kila laana iliyotumwa kwangu kwenye anga, na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila laana iliyotumwa kwa upande wa kina baba, na ipasua, na ifika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuomba, laana za ukoo vunjika vipande. Laana za familia pasuka vipande. Laana na mikataba vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja laana. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Kila laana iliyotumwa kwangu haitonipata mimi, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila laana iliyotumwa kwa upande wa kina baba, kila laana iliyotumwa kupitia mahusiano, na ikamata, na ivunja. Kila laana iliyotumwa na malkia wa mbingu, na ikamata, na ipasua. Kila laana iliyotumwa na wakuu wa bahari, na ikamata, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa. Unaanza kusema imeandikwa, Bwana ndio kimbilio langu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, nami navaa mamlaka kila laana ya mateso iliyotumwa kwangu, na ivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unarudia tena unasema, Bwana ndio kimbilio langu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Navunja kila laana ya mateso, na ipasua. Navunja kila laana ya kucheleweshwa kwenye maisha, na ipasua. Navunja kila laana ya utasa, na ipasua. Navunja kila laana ya kuavya mimba, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuvunja laana za mateso, vunjika vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Generational curses nazikamata, nazivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Multi ancestral curses nazikamata, nazivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Laana za ukoo, laana ya kizazi cha kwanza, laana ya kizazi cha pili, na ishambulia, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuomba sasa. Imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Anza kuvaa mamlaka sasa, maana imeandikwa atukuzwe Mungu baba yangu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu. Unaanza kuomba kila laana inayozuia baraka yangu, na ikamata, na ivunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila spiritual connection kupitia damu, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila spiritual connection kupitia ndoa, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila connection ya kichawi iliyokuja kwangu, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu sasa. Nataka tujenge madhabahu. Tumembomoa, tumekipindua, nacho kitaonekana tena mpaka atakapokuja mwenye haki, basi Mungu atampea. Sisi ndio wenye haki. Biblia inasema anampenda ampendaye, amwombaye kwa bidii atamuona.
ambaye kwa bidii atamuona, maana maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Tunaanza kujenga sasa. Unasema katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu tena ya damu ya mwana kondoo, najenga madhabahu ya ufalme tena. Mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Kama vile Elisha, kama vile Elia alivyojenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka, na mimi najenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka. Najenga madhabahu ya ufalme juu ya maisha yangu, najenga madhabahu ya ushindi tena kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa kwa mkono wa Zerubabeli ataweka misingi, nami naweka misingi ya madhabahu mema kwenye ulimwengu roho. Najenga, anza kujenga sasa. Sema najenga madhabahu ya ufalme tena, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena, maana imeandikwa Mungu anawainua wahitaji kutoka mavumbini. Imeandikwa Mungu anawainua wenye njaa, anawaketisha na wafalme. Basi najenga kwa mamlaka ya damu na kondoo, najenga madhabahu ya ufalme tena, najenga madhabahu tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukijenga madhabahu unaanza kuomba sasa. Unasema katika jina la Yesu Kristo, umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako. Bwana atatoa na kushambulia sasa. Uliyemeza nyota yangu na kuvunja narudisha nyota yangu. Uliyemeza baraka zangu na kupasua na kufyeka, achia baraka yangu. Unayezuia baraka zangu kwenye ulimwengu roho na kuvunja, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia sasa. Anza kuwatandika ukimwambia na kukamata, ewe mkuu wa anga, na kukamata ewe malkia wa mbingu, na kukamata ewe mkuu wa ukoo unayezuia baraka yangu na kuvunja. Achia baraka yangu. Uliyenifunga kwenye bahari na kupasua, achia nafsi yangu. Uliyenifunga kwenye anga na kupasua, achia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuambia kuachia, anza kuambia, unamwambia umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako. Bwana atayatoa. Na vaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Naenda mpaka misho ulimwengu na kupasua, narudisha baraka yangu, maana imeandikwa Mungu amenitangulia, amesawazisha milima, na mimi naamuru kwa damu na kondoo, nasawazisha kila milima inayozuia baraka yangu, nasawazisha kila milima inayozuia nyota yangu katika jina la Yesu Kristo. Na kuvunja ewe unayezuia ndoa, na kupasua unayezuia kazi yangu, na kupasua unayezuia biashara yangu, na kuvunja vipande. Narudisha vyote vilivyoibiwa na wakuu wa anga, narudisha vyote vilivyoibiwa na wafalme wa anga, narudisha vyote vilivyoibiwa na watu kwenye bahari. Achia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Napigana nao, nateta nao, natoa panga damu na kondoo, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia achia maisha yangu sasa, achia tumbo langu, achia watoto wangu, achia mikono yangu, achia biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia nafsi yangu na kukamata ewe mkuu wa ukoo, na kuvunja vipande ewe malkia wa mbingu, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia umemeza mali, utayatapika tena, na kuapisha uliyemeza nyota tapika, na kuapisha uliyemeza nafsi vunjika, na kuapisha uliyemeza maisha yangu achia katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba sasa. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kushambulia kila roho ya kifo inayezuia maisha yangu, na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila roho ya mauti inayezuia kazi yangu, na kupasua katika jina la Yesu Kristo, na kusambaratisha na kuvunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuomba sasa. Sema na kuvunja, achia maisha yangu, na kupasua, achia biashara yangu, na kufyeka, achia maisha yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia tumbo langu la uzazi, achia sasa. Achia mikono yangu yenye baraka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia mwili wangu ewe pepo uliyetumwa magonjwa, na kuvunja vipande. Achia mwili wangu uliyetumwa ili kunifunga, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Uliyepewa mamlaka na ule mnyama wa baharini, na kuvunja achia katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa aliyetuzunguka naye amezunguka. Imeandikwa usinyamaze kimya, maana kinywa cha mtu mwongo na kinywa cha hila kimesema uongo kwa ajili yetu, na akatupiga pasipo na sababu. Baba, namvamia sasa aliyeiba nyota pasipo na sababu, namvamia sasa, maana imeandikwa amelaniwa mtu yule anayempiga ndugu yake kwa siri. Nami namshambulia aliyepiga watu wao kwa siri kuiba nyota, na mpasua, narudisha nyota zao. Aliyopiga watu wao kwa siri kwa magonjwa, na mpasua, narudisha afya yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wa anga, wakuu wa Uajemi, wakuu wa Kenya, Tanzania, wakuu wa dunia wanaozuia mambo yetu, na wakamata na wapasua katika jina la Yesu Kristo, na wasambaratisha. Imeandikwa utavunja meno za simba, utawapiga kwa taya. Nami nawakamata sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, navunja nguvu yao katika jina la Yesu Kristo, na wakamata wakuu wa anga na wapasua. Achia sasa
Katika jina la Yesu Kristo unaanza kuomba, ewe mkuu wa ukoo, na kufyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mkuu unayezuia baraka yangu na kupasua, achia baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. Unayeleta uasi juu ya ndoa yangu, unayeleta uasi juu ya biashara yangu, na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema, naondoa kila kizuizi kwenye maisha yangu, naondoa kila kizuizi kwenye ndoa yangu, naondoa kila kizuizi na kikwazo juu ya biashara yangu, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, nimepewa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Sema, nachukua sasa nyota yangu iliyopelekwa gizani, na ichukua sasa hazina zangu zilizopelekwa gizani, na zidai sasa, na dai nyota yangu sasa, na dai baraka zangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unayezuia na kukamata na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, ndipo Mungu akageuza umateka wa Ayubu. Ayubu alipomaliza kuombea rafiki zake, Mungu akambariki na mwisho wa Ayubu ukakuwa bora kuliko mwanzo. Nami navaa mamlaka sasa, na geuza kila umateka uliotuma juu ya watu wawa, na geuza mateka laana, na vunja anayeleta laana, na pasua umateka wa ufukara, na upasua katika jina la Yesu Kristo. Umateka wa magonjwa, umateka wa kucheleweshwa, umateka wa kutolewa, na ivunja vipande. Maana imeandikwa, utabariki na chakula chetu, imeandikwa utabariki na kinywaji chetu, imeandikwa utayatoa magonjwa kati yetu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Hapa tutokea kwetu mtu aliyetasa ama yule anayeava mimba, na mimi naamuru kwa damu na kondoo, kila utasa kwenye biashara na upasua katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kuavya mimba, kila roho ya kupoteza, kila roho ya kupata na kupotea, na ivunja. Achia nafsi, achia biashara zetu, achia masomo, achia kanisa la Mungu. Maana imeandikwa, na pajua unapoishi mahali kuna kiti cha enzi cha Shetani, lakini sisi tunalishika sana jina lako. Ni mahali Antipas mtumishi wako aduliwa, lakini sisi tunalishika sana jina lako. Nami naamuru kwa damu na kondoo, bali akapo shetani kwenye maisha yetu, na vunja kiti chake cha enzi. Bali akapo shetani kwa damu na kondoo, na pasua kiti cha magonjwa, na iharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia sasa katika jina la Yesu. Unaanza kuomba, bali akapo shetani kwenye maisha yangu, bali akapo shetani kwenye biashara yangu, bali akapo shetani kwenye ndoa yangu, na vunja kiti chake cha magonjwa, na vunja kiti chake cha uharibifu, na ipasua. Achia katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, chochote ambacho nitakafunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Nami nafunga mateso, haitatokea kwangu tena. Nafunga ufukara, haitatokea kwangu tena. Nafunga magonjwa, hayatatokea kwangu tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nafungulisha baraka, maana mimi ni mtu nimbarikiwa Bwana. Nafungulisha baraka, maana mimi ni mpako mafuta wa Bwana. Nafungulisha baraka, maana mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Anza kufungulisha baraka zako. Sema, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Nafungulisha baraka zangu, mimi ni mrithi kwenye nchi. Imeandikwa, hapa duniani nitapata mara 100 na mbinguni ni ufalme wa milele. Napokea mara 100 hapa duniani nikimpasua anayezuia. Napokea mara 100 hapa duniani nikivunja anayezuia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tena unasema, imeandikwa, kumbukeni na rehema za Yesu Kristo alipowekwa msalabani, akavunja laana zote za Torati, ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Narudia tena, unasema kwa damu na kondoo. Unaanza kuomba, unasema, yoyote anayezuia baraka za Ibrahimu zifike kwangu, na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kumbukeni na rehema za Yesu Kristo alipowekwa msalabani, akavunja laana zote za Torati, ili sisi kwa njia imani tupate baraka za Ibrahimu. Nafungulisha baraka za Ibrahimu sasa. Nafungulisha baraka za magari, nafungulisha baraka za ndoa katika jina la Yesu Kristo. Na yule anayezuia, na mvunja vipande yule anayejenga madhabahu ya kuzuia baraka yangu, na mpasua anayejenga madhabahu ya kunichelewesha, na mvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tuweke ulinzi, alafu tupige roho ya kisasi. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo, naweka ulinzi juu ya nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naweka ulinzi juu ya biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nazungusha ukuta wa ulinzi wa damu na kondoo. Ulinzi juu ya nafsi yangu, ulinzi juu ya biashara yangu, ulinzi juu ya kazi yangu, ulinzi juu ya roho yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukianza kuweka ulinzi, unasema, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, na lazimisha baraka zangu zianze kudhihirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na amuru sasa baraka zangu zianze kuonekana tena kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ewe mkuu unayezuia, pasuka vipande, achia baraka zangu. Na amuru, maana imeandikwa, umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Na lazimisha baraka zangu zidhihirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Anza kuweka ulinzi ukilazimisha baraka zako zidhihirike, alafu unapiga roho ya kisasi.
In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele, imeandikwa ukamzunguka Ayubu kwa ukingo pande zote, ukabariki kazi ya mikono yake na chochote alichokifanya. Nami naamuru kwa damu ya kondoo, Baba bariki kazi ya mikono ya watu hao na achilia rehema, maana imeandikwa usifunge mama macho yako Jehova tunapoomba rehema. Baba tunaachilia rehema, tunaomba hekima katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka ulinzi juu ya maisha ya watu hao, naweka ulinzi juu ya biashara zao kwa mamlaka ya damu ya kondoo, juu ya ndoa zao naweka ulinzi na lazimisha baraka zetu zidhirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yupo anayezuia mpaka atakapoondolewa. Ewe unayeleta uasi ukuzuia baraka zetu na kuvunja vipande na kupasua, maana sisi ndio nguzo ya shaba, sisi ni ukuta wa chuma kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na pasua, naweka ulinzi wa ukuta wa shaba, naweka ulinzi juu ya biashara zao, naweka ulinzi juu ya ndoa zao, na amuru malaika Mungu afanikishe njia zao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na amuru malaika Mungu afanikishe biashara zao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mharibu na mkamata na mpasua, na vunja kila roho ya kisasi iliyotengenezwa, na pasua kila roho ya mateso inayopangwa, na vunja kila mitego iliyotengenezwa, maana imeandikwa Mungu wanawinda roho zetu kama vile mwindaji anavyoinda kware kwenye milima. Imeandikwa Mungu utatulinda na mitego za mwindaji na tauni inayoharibu. Baba napasua kila mitego iliyotengenezwa kwa ajili ya watu, achia nafsi zao, na pasua kila mitego ya mauti, na vunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mavazi ya kichawi iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho na iteketeza, kila kamba ya kichawi iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho na iteketeza, maana imeandikwa kamba za mauti zilizunguka na mitego ya kuzimu ikanikabili. Baba napasua kila kamba na kila ndira ya mateso iliyotengenezwa kwa ajili yangu, iliyotengenezwa kwa ajili ya watu wao, na pasua katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Imeandikwa mwana akimwachia mtu huru anakuwa huru kweli kweli. Baba natangaza huru juu ya watu wao kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa wewe ulikuja ili tupate uzima, tena uzima kweli kweli. Imeandikwa usitutoe kwenye ulimwengu huu, lakini utulinde na yule mwovu. Baba kwenye ulimwengu huu tunamiliki kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mwovu tunampasua vipande, wachawi wanaoleta uovu kwetu tunawavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Malkia wa mbingu pasuka, na wote wanaoshiriki nao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe malkia wa bahari pasuka, enyi wakuu wa nchi pasuka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Baba in Jesus name. Baba tumeomba haya maana imeandikwa mifadha vita ni zako kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa sisi ndio askari wasiotayarika, tunajionyesha kama askari asiyetayarika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tumeomba haya kupitia mwana wako Yesu Kristo tukiamini, tunaomba kwa kuamini. Amen.